uimbaji umekuwa ni talanta ambayo imeweza kutumika sana humu njini. Kwa hivyo leo tumeweza tu kukaribisha muimbaji wetu mmoja ili aweze kutupatia view, atupatie maono tu kuhusiana na industry ya music. Tuone tu mambo mengi kuhusiana na industry ya music especially hapa njini Kenya. Kwa hivyo tunamkaribisha tu ajisikie kabisa ametambuliwa katika nyumba. Thank you. Majina yangu ni Masi Pareyo. Napenda kusema ukinipenda zaidi unanita Mama's Kiss. Mm-hmm. Pamoja nami Mary Sanaipe Misia, na nasemanga pia kama unanipenda unaweza nita Enkera Isidai, the beautiful child of God. So our viewer, tunakukaribisha kabisa Hosana 95.2, na vile umesikia from Masi kwamba leo tuko na muimbaji. Mm-hmm. Msanii. So wacha tusikie majina yake kamili. Kwanza aji introduce. Naitwa Pastor Emmanuel. Ni muimbaji na hudumu katika kanisa la Hosana Ministry, na nashukuru Mungu. Muimbaji na ni pastor. Yeah. Hey, karibu sana. Thank you. Ulitambuaje kuwa uko na wito ya uimbaji na pia ya kuhudumu kama pastor? Nilitambua wakati tulikuwa tumeokoka tukiwa vijana. Tulianza tukiwa vijana, tukaanza kwaya katika Hosana headquarter. Tukaendelea. Ikawa tuka form kwaya. Ambayo ilikuwa inaitwa Enduata Nana. Tukaendelea, tukatoa form volume 1, volume 2. Hadi sasa wakati tumekuwa vijana wakubwa, wengine wakaoa, tukaanza sasa kutawanyika. Nami sasa nikaenda kuanza yangu. Nikaanza for one song, nikaendelea, two song, hadi nikafika six song. Nikatoa album, ndio nikaendelea na hiyo kazi ya uimbaji. Sasa hapo nilijua niko na hiyo wito ama kipawa wakati tulikuwa kwaya. Maana tulikuwa na kwaya master ambaye alikuwa ndugu George, yakatuelekeza, tukaenda kutoa hiyo nini. Nami nikajua niko na hiyo nini, hiyo wito, kipawa. Hapo ndio tulianza. Hapo ndio nilijulia. Oh, kwa hivyo at least wewe uliweza kutambua baada ya kuwa katika kwaya. Nilitambua wakati tulikuwa kwaya. Juu pia tulikuwa tuna lead praise and worship team. Ikavika wakati nilikuwa kiongozi ya praise and worship team kwa headquarter. Hapo tukaendelea. Ndio sasa nilijua niko na hiyo kipawa. Ukajua kuna hiyo kipawa. Na kuchanganya uimbaji na pia kuwa pasta inakuwa aje? Inakuwa rahisi? Iko sawa. Iko sawa, maana hii ni huduma inaandamana pamoja. Maana hiyo hata ukiwa na hiyo huduma ya uimbaji na ukiwa na hiyo huduma ya pasta inaandamana. Maana ukienda kuhubiri, uwezi kuhubiri tu ukienda. Lazima uimbaji ingie kwanza. Uchanganye kidogo. Uchanganye. Ninakuwa tamu. Ni kweli kabisa. Ningependa kuuliza swali nyingine. Yeah. Umesema unafanya nyimbo za injili. Yeah. Na tumeona kuwa kuna watu wengine ambao wanafanya secular music. Na tunasema tu nyimbo za duniani. Yeah, dunia. So mbona ulichagua kufanya nyimbo za injili? Nilipata kuchagua saa ile niliokoka. Nikajua kuna difference ya secular music na na gospel music. Maana hata Biblia inasema ya kwamba nuru na giza haiwezi andamana. Sasa hakuna venye nitakuja kuingia secular ama hizo reggae na kama nimeshaokoka. Haiwezekani. So ulikuja kutambua baada ya kuokoka kuwa inakuwa vyema kufanya nyimbo za injili. Wakati ulianza kuimba, watu walikuchukulia vipi? Wakati nilianza kuimba, tulitoka kwaya. Kila mtu walienda, wasichana ambao tulikuwa nao, vijana wakaoa, wengine wamekuwa mapastors, wengine wameenda makasi. Na sasa mimi nikaanza kuimba. Nilipoimba watu hawajanichukilia vibaya, lakini hawajani support pia. Lakini venye nilianza hiyo kazi, kazi ikakuwa mzuri. Najua wazoele wanasema kizuri
Chajionyesha, yeah. Chajiuza. Chajiuza. Mm-hmm. Na kibaya? Chajitembeza. Chajitembeza. Mm-hmm. Sasa hiyo venye hiyo wimbo simetoka, mm-hmm. watu wakaanza kupokea, maradio zikaanza kucheza. Mm-hmm. Na hata video venye nilitoa, ikaanza kuniletea faida. Mm-hmm. Na nikaona, hiyo kazi ni kazi mzuri. Mm-hmm. Ambayo inaizainua mtu na pia inakupea jina. Mm-hmm. Yeah. Kwa hivyo usanii imekupa jina na imekuinua, imekuweka mahali. Yeah. Na wewe umesaidia msanii fulani kuinuka ama umeimpact aje society wengi, kwa music wengi ya sana. Mimi nimesaidia wengi. Mm-hmm. Tumetoa inaitwaje? Album. Album. Mm-hmm. Ambaye ni ile ambaye tunaimba wimbo moja tukiwa wawili. Mm-hmm. Collabo. Mm-hmm. Tumetoa collabo na waimbaji wengi. Mm-hmm. Ambaye sasa hata walikuwa wachanga nikaona wameinuka. Mm-hmm. Sasa wameweza kutoa album zao. Mm-hmm. Yeah. Okay, na nini nakupa msukumo wa kufanya hii music? Like what motivates you? Ni huduma ambayo iko ndani yangu. Iko ndani yako. Na hiyo huduma ambayo iko ndani yangu inanisukuma maana. Mm-hmm. Wimbo haikuji tu ya kama tuseme aje. Wimbo inakuja kwa huduma. Mhm. Sasa ile ni kwa huduma wimbo inakuja. Si ati fenye tu tunakaa dua kwa kwa. Si kitu tunakaa kufikiria ama. Hapana, inakuja automatically. Si ati juu kijaribu kufikiria kuandika inakuwa ngumu sana. Mm-hmm. Lakini sasa ile uko huduma madhabahu wimbo inakuja. Kama unatembea tu ukisoma Bible wimbo inakuja. Mm-hmm. Kwa hivyo iko hivyo. Wow, inakuja yeah. Inakuja na message yenye unapata baada ya huduma. Baada ya huduma. Na sasa ndio naanza kuona yenyewe hizo mbili zinaoana vizuri. Yeah, zinaandanisha. Zinaandanisha vizuri. Kuna mtu labda huwa unamwenzi katika industry ya uimbaji, hmm. Labda kuna ule mtu mwenye huwa at least unamtamani, unasema yeah. Nataka kuwa kama mtu fulani ama huyu mtu ananimotivate. Nani huyo? Nikisema unajua sisi tulianza tukiwa kwaya. Mm-hmm. Kwa hivyo sisi hatukuwa na mtu mwenye alitufundisha. Mm-hmm. Tulijifundisha sisi wenyewe. Mm-hmm. Na tukaenda studio tukaelekezwa. Mm-hmm. Najua wakati tulianza, mm-hmm. tulianza 2008. Mm-hmm. Na wakati hiyo waimbaji hawakuwa wengi. Mm-hmm. Na ilikuwa makwaya. Mm-hmm. Sasa sisi tulipata mwelekezo kutoka mtu wa studio, mm-hmm. producer, mm-hmm. katuelekeza. Wakati mimi nilikuja kufanya recording yangu, nilipatana na mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Pastor Somweri. Mm, Somweri. Somweri. Mm-hmm. Tukakuwa marafiki, tukafanya huduma na yeye. Mm-hmm. Tukaenda studio. Mm-hmm. Lakini hatukufanya collab na yeye. Mm-hmm. Aliniback tu. Mm-hmm. Tukafanya hiyo hata video. Mm-hmm. Tukafanya. Kwa hivyo mimi hakuna mwenye ambaye nasema nimetamani kuwa kama yeye. Mm-hmm. Juu ni kitu ambaye tulianza tukiwa vijana wadogo. Mhm. Sasa tukaanza tukafanya kuanzia 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 ikatawanyika. Mm-hmm. Kwa 2012 mimi nikaanza huduma yangu ya uimbaji. Mm-hmm. Yeah. Umekuwa kwa hii huduma inaonekana umekuwa kwa miaka nyingi sana. Yeah. Kuanzia 2012. Mm-hmm. Unaweza tuambia ni changamoto gani mnapitia kama waimbaji wa injili? Tuko na changamoto kubwa sana. Maana mm-hmm. wakati sisi tulianza, mm-hmm. tulikuwa tunatoa CD. Mhm. Mm-hmm. Nakumbuka zidi ile ya kuzungusha. Ya kuzungusha. Sasa ukitaka kuna wakati tukienda mkutano ukitaka kurudisha unatafuta kalamu. Unazungusha. Na ujui ni wimbo gani imepita baada ya test kwanza. Lakini tukaingia hapo, hiyo ilikuwa changamoto. Lakini tulikubaliana hiyo situation ambayo tulikuwa wakati hiyo. Wakati niliimba ikawa pesa yote inaenda kwa studio lakini hakuna upati kitu. Mm-hmm. Ikawa nikakuja nikatoa CD. Mm-hmm. Niliona kwa CD inatoa pesa. Mm-hmm. Wakati hiyo watu walikuwa wananunua CD. Mm-hmm. Tukauza. Juu nilifanya launching 2014. Mm-hmm. Kwa headquarter. Mm-hmm. Wakati hiyo nilitoa around 500 copies. Mm-hmm. Na nikauza yote. Mm-hmm. Nikapata at least inaona imerudisha. Mm-hmm. Ya, tukakuja tukajoin Skiza.
Mm-hmm. Kisa ni kitu ingine kizuri lakini pesa ikuji. Mm-hmm. Inakuja wanatuwekea kidogo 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 kidogo. Tip tip. Kada wanatupimia sana. Na wakati tulianza kuweka sikiza, tukaona yenyewe juu walituambia ndio hii nini ya sikiza. Waimbaji wa join tukajoin. Lakini tukaona pesa ikuji. Sasa hiyo tukapata hiyo challenge. Maana pesa pia tupati. Unaweza pata ngiri 10 kwa mwezi. Ama ngiri 7. Ama mara wanaiweka baada ya mwezi 3 wanakuwekea 30, 20. Na hiyo ni pesa kidogo. Maana ukijua watu ambao wako na hiyo wimbo zako ni wengi sana. Wengi sana. Umeongelea sikiza, na unajua nyuma kidogo, mulikuwa mnalipwa percentage kidogo, tuseme kama ni 75 cents a day, for example, per person. Pengine unapewa kidogo sana, alafu kampuni inachukua pesa mingi. Lakini sasa juzi tumeona serikali imekuwa good news kwenu, kwa sababu imesemekana percentage kubwa itakuwa kwa msanii. Na nilisikia hata wakisema tunakaa mungekuwa billionaires. Lakini sasa wewe unaonaje sasa tangu hiyo iletwe, imeleta changes yoyote? Walibadilisha kidogo. Walisema hivyo. Na tunashukuru serikali yetu kwa sababu walitutetea hapo. Lakini unajua sometime kuna mambo ambayo sijui kama tunaita corruption ama sijui nini. Maana kitambo walikuwa wanatupea 17% out of 1 shilling. 17% ambayo mwimbaji alikuwa anapata 17% out of 100%. Out of 100%. Na unajua sasa kutoa 100% kutoa 17% inabaki pesa mingi sana. Pesa mingi sana. Wanabaki na mob. 83%. Sasa hapo walikuwa wanatupea hapo, lakini saa hii naona kama wamepandisha kidogo around. Juzi nilikuwa nimeona inaenda around 50%. Lakini pesa bado hatujaona. Bado pesa haijaingia. Maana saa hii tuko na kampuni mingi, cellular, nyingine inaitwa Ngoma. Na kampuni mingi sana ya sikiza ambayo wako chini ya Safaricom. Ni hawa ndio wanatulipa. Sasa kama cellular wanatulipa kila mwisho wa mwezi. Lakini ukiona hiyo pesa haikuji yote. Sometimes kuna hiyo nini ambayo wanakuonyesha uko na watu 10,000. Ukijaribu kupiga 10,000 ni pesa mingi. Around tungekuwa tunapata other 80,000 ama 100,000. Lakini naona hapo ni changamoto sana. Serikali wameongelea lakini kampuni hawajateka action. So bado iko tu, hizo ndio challenges mnapitia kama wasanii. Pengine kuna msanii anakutazama saa hii. Angependa maybe ako na hii talent. Ataanza aje? Najui vile ataanza. Mtu aanze hii talent na asiangalie pesa kwanza. Maana pesa ikuji venye watu wanatarajia. Lazima uinvest, utoe kama ni wimbo moja uhakikisha kwamba umerekodi wimbo mzuri na studio ambayo iko juu. Alafu utafute kamera mzuri, uchukue video vizuri na uanze kuuza sasa hiyo nini yako, hata kama ni one song. Juu sisi kitambo tulikuwa tunajaza nyimbo zita nani. Lakini za hii unaweza toa wimbo moja, unatengeneza video vizuri, unauza kwa YouTube, unasikiza, na hizo nini hata kama view sasa. Unaweka hapo tu, tumeingia hapo yote. Kwa hivyo mtu akitaka kuwa musician I explore yani. Na hiyo kasi yao, najua tu wanafanya kasi mzuri, juu ni talent. Wale ambayo wameokoka ambayo sasa wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, naambia tu mtu ajikakamue na afanye kazi nzuri ambayo ina attract. Na pia aombea kazi yake ifanye ifaulu. Maana huwezi changanya hizi gospel
na zekula haiwezekani. Kwa hivyo mimi naambia tu akianza huduma yake ya uimbaji yeye mwenyewe ajitambue kwamba kuna kazi amefanya ambayo ni kazi nzuri na lazima ajikakamue afanye vizuri vilivyo. Kama ni quality atafute pesa aende studio quality, video quality, naweze kuingia zile mali ambayo wanatakikana kama sikiza YouTube na apate kuuza hizo ni mizaka hapo kwa hizo social media. Kwa social media unapatikana? Ninapatikana. Kama nani? Kama Pastor Emmanuel. Pastor Emmanuel. Na nyimbo zako, kuna ule mwenye anatamani pia kupata nyimbo zako? Atapata kwa YouTube. Na Fiu Sasa. Majina tu ni Pastor Emmanuel. Pastor Emmanuel. Tumeshukuru sana. Mungu atakubariki kabisa. At least tumeweza kusikia moja mbili kuhusiana na industry ya music. Thank you. Tumeshukuru kabisa. Asante. So thank you so much. Tumeshukuru sana mtazamaji wetu. Tunaomba tu uweze kubonyeza hiyo kidude. Just subscribe to our channel, like, comment. Hapo kwa comment unaweza tuambia anything. Unaweza pia tupatia swali kuhusiana na mambo ya music industry, especially the gospel music. So letu tunashukuru kabisa na tunataka Mwenyezi Mungu akubariki. Kabisa. Na kama unajua wewe ni msanii si wa wimbo peke yake, but tuko na wasanii mbalimbali, unaweza tuandikia pia comment na tutakuhost ili tusikie story yako kwa sababu ni ya maana sana kwetu. Kwa hivyo tumeshukuru, Mungu awabariki. Mimi naitwa Mary Sanaipe Misia. Nami Masi Pareyo, kinipenda zaidi niite Mama Skis. Na tulikuwa naye pastor ama mwimbaji wetu anaitwa Emmanuel Partoip. Na kutoka sisi tunasema shukran na Mungu awabariki. Bye bye.